Tiger, mnyama, dream boy. Edo, the dream boy. Tiger, mnyama. Dream boy, dream boy, dream boy, dream boy. Niambi, yani nisikia tu msukumo, yani nikiimba najisikia vizuri, yani msukumo yani ambao ulikuwa ndani, sijajua sasa Mungu labda aliweka huduma, ili nimtumikie kwa njia hiyo. Nilikuwa naimba wimbo wa mapambano. Karibu, nataka niusikie. Wimbo huo unaimba... Tangu nilipokoka na kumwamini Yesu, nimekubali kupambana. Tangu nilipokoka na kumwamini Yesu, nimekubali kupambana. Hiyo ndio kwenye kujifunza jifunza. Mama anafanyaje kipindi hicho, anaenda shamba analima ili familia iende? Si unajua tumeshayumba. Ilikuwa bado tunaendelea kulima. Alikuwa na alikuwa analima. Na nyumbani kipindi hiyo umebaki wewe au kuna wadogo zako wengine? Kuna wadogo zangu ambao mlikuwa mnasaidia na familia yenu. Mama alibariki wewe kuanza kuimba? Mama alibarikiwa. Alibariki akasema endelea. Nipitishe kwenye safari. Nipitishe kwenye baba kufariki. Aliumwa, ilikuwaje? Nini kilitokea baada ya baba kufariki? Aliumwa pale. Akawakamleta Mbeya hapa. Oh, makawaida. Kakaa amekaa muda mrefu Mbeya hapa, kafikia hatua sasa leo wakapiga simu nyumbani kwamba amefariki. Kipindi hiyo ndio ulishaniambia familia zime sambaratika. Mama mkubwa huko, yule mwingine huko. Mwingine huko na watoto wake basi. Na watoto hakuna wapo kwenye miji yao, ni wakubwa. Kwa hiyo tukawa tumesambaa. Mlikusanyika pamoja kumzika baba? Walikuja wote. Baba alizikwa wapi? Alizikwa Ifengenya na mambo ya Chunya huko. Nipitishe baada ya baba kufariki sasa. Alipofariki baba ndo maisha yakaendelea hivyo, mama akabaki anahangaika hivyo hivyo. Baadaye mama akajisiwa. Utaratibu wa upo mpaka kipindi hicho watu wanalisiana? Yani baba alipofariki tulikaa kama mwaka mmoja baada ya kulisiwa na baba mdogo. Nataka unifundishe kitu hapo kwenye kulisi. Huwa inakuwa jemi elekezi. Baba mdogo anamfuata mama anamtongoza au ni lazima? Nielekeze kidogo mwanangu. Kizamani walikuwa wanakusanyika ndugu wanamkabidhi, lakini yeye ndio baba mdogo. Niliwaona tu kwamba wakaanza maisha na mama. Inakuwa lazima Simon, samani, inakuwa lazima. Kwa kimira za Kisukuma wamehalalisha. Ba mdogo hapo anakuwa na mke wake anaye. Si ndio? Anaye. Inakuwa haina neno. Haina shida. Na kipindi hicho baba mdogo alikuwa na wake wangapi? Maana baba si alikuwa nao watatu. Mdogo alikuwa na mke mmoja. Mmoja. Kwa hiyo mama akawa wapi? Simon, hivi kama baba mfano tuseme. Mfano lakini tuseme baba labda alifariki na ugonjwa wa ukimwi mfano. Si mambo ya Mungu mengi. Hauoni kama tunaua familia yote mfano? Ndio maana baba alipomlisi mama. Tuliumba. Nikawa ama na baada ya kuona mimi sasa nipo nyumbani pale, unakuta kama manyanyaso fulani. Ba mdogo ameanza kukunyanyasa wewe tena? Sasa nikawa na mawazo yanaanza kuja kidogo kidogo kwamba niende wapi. Nikawa naenda kwa ndugu, naenda kwa nisimulie vitu ambavyo ba mdogo alikuwa anafanya sio safi kwako. Ulikuwa unaona kabisa kama kwa hiyo unataka kuniambia baba mdogo alikuwa anakuchukia. Sasa unajua mimi nimekaa tu pale sifanyi kazi. Na maana yeye subiria kula.
msaada. E, sasa yeye aende kula hangaike. Yalete wewe umekaa. Na mama alikuwa hana msaada wote. Simon anavoteswa na babu dogo. Hana cha kusema. Eh, hawezi kusema. Lazima ajikaze tu anyamaze. Anyamaze. Mimi bwana wazo la kulisiana sijalipenda kabisa. Wewe unaonaje? Ndio maana ikifika hatua mpaka nikaanza kukimbilia kwa ndugu, kwa ndugu, lakini napo bado nikakuta matatizo manyanyaso yanaendelea tu vile vile. Nikaona afadhali hata kwa mama sasa. Nipitishe. Mm. Alivyo baba kuzingua, ndugu wa kwanza alikuwa nani? Ulivoenda ilikuwaje? Kwa mtoto wa baba mdogo ambaye ni tumbo moja na baba yangu mzazi. Aha, baba kabisa. Eh, yani yule alikuwa blazer. Blazer. Eh, ana mji wake. Ana mji wake. Wapi? Hapo kwetu. Ifuekeni. Mm. Ukaenda kujiweka. Kaenda kukaa pale. Lakini makubaliano yalikuwaje? Kaka nakuja kukaa unilee. Kaka nina shida nataka kutibiwa nisimulie. Ah, yani ki kanuni za Wasukuma. Ukienda pale unakaa tu. Ah, home kwa brother. Hamna neno. Maisha yalikuwaje pale? Maisha manyanyaso yaliendelea, maana tofauti uchungu wa mama na wa mtu mwingine unakuwa vitu viwili tofauti. Kwamba umefika kwa brother pale. Mwenye uchungu na wewe ni brother. Sasa unakuta kwamba labda shemeji sasa ahangaika kulisha, wewe umekaa tu pale. Ufanye chochote. Wewe ni kulima, wewe kuenda kuchunga. Kwa hiyo nikakuta napo bado manyanyaso ndio. Lakini Simon, wewe ni mlemavu. Hivi watu hawawezi kuwa na moyo wa huruma kwa mlemavu? Haiwezekani. Inategemeana na watu wenye mioyo mizuri. Huwa inakuwa ni kama almasi, ni wa bahati yani. Unaweza ukabahatisha, lakini sasa uweze kumfahamu kwamba ni yupi ambaye anaweza akanilea. Wewe unategemea nini? Kuogeshwa, kufuliwa nguo, kupewa chakula, nini ulikuwa unawategemea? Yani kwa habari ya kufua nguo nilikuwa nafua mwenyewe, maana mikono iko vizuri, nafanya kazi. Kwa hiyo ile tu kukaa tu nyumbani, wewe huwezi kufanya chochote, kulima, kupalilia, kufanya nini. Unajua ukikaa kikanuni, ukikaa kwa ndugu lazima ufanye kazi za nyumbani. Toa mchango, sio mzigo. Palilia, naenda kuchunga, naenda kufanya nini, na yeye anapata faida. Watu unapokula na yeye anapata faida. Sasa mimi siwezi kazi yote. Kule ulikaa muda gani kwa bro? Kwa bro nilikaa kama mwaka mmoja na nusu. Ukarudi? Karudi. Nyumbani tena? Nilikaa muda mchache mfupi tu. Ndio nikaamua kujitosa sasa kuondoka. Kwa mama? Kujitosa kuondoka kwa maana unaenda wapi Simon? Utafuta maisha mjini. Mjini ambayo ni Mbeya. Dar es Salaam. Aha, Dar es Salaam. Unatoka Ifo Kenya, Chunya hiyo, unapita Mbeya, unaenda Dar es Salaam. Nani alikushauri? Nilianza tu kupeleleza kwamba vipi jiji la Dar es Salaam naweza kwenda kutafuta maisha. Wewe ni mlemavu, unapata wapi hiyo nguvu ya kutoka sehemu kwenda Dar? Wewe ni mlemavu ambaye utembei, unahitaji msaada. Una nguvu unaitoa wapi? Ni kujitoa tu kwa baada ya kuona kwamba sina msaada. Nikasema kwamba nitakalo kuwa naliwe mbele kwa mbele. Unamshirikisha nani? Sikumshirikisha mtu. Nauli unayo? Nilijikusanya hivyo nikasalala mahindi hivyo nikapata nauli. Hivi kuna kazi ulikuwa unazifanya pamoja na ulemavu? Kama kwa nazifanya hata pale nyumbani unakuta mzee anakuambia nendeni mkafieke. Tunaenda tunafieka. Hivyo ulivoka. Hivi nilivyo. Unashika fiekeo. Unashika fiekeo, mnafieka kama fieka shamba. Sasa nikaanza kuona kwamba haya maisha mimi hatima yangu itakuwaje huko mbele. Kama nisipoamka akili saizi huko mbele itakuwaje? Ulipataje nauli? Nisimulie. Nauli ilikuwa na fuga tukuku. Ulikuwa unatukua kwa nyumbani. Ukauza kuku wangapi, ulipata shilingi ngapi? Nataka tuanze kuyasumulia maisha ya safari ambayo huijui. Uliuza kuku wangapi? Niliuza kama kuku walikuwa kama nane. Kama nane. Mm. Unakumbuka ulipata shilingi ngapi kipindi hicho? 2012. 12. Kati ya 10 na hapo sasa si maisha yameshaenda. Muda umeenda. 2010 ngapi? 14, 15. Kama 13.
14. Kuku nane. Mmoja shilingi ngapi uliuza? Nimeshasahau, ila nakumbuka nilipata 60. Ah, ulikuwa na 60 cash. Unatoka ifwekeni. Nipitishe ulipanda gari gani, ukashukia wapi, kwenda wapi?